Rais Uhuru Kenyatta ameagiza idara ya polisi kudhibiti visa vyovyote vya usalama ama utovu wa usalama humu nchini. Rais amesema hayo huku akiahidi kuwa idara ya polisi itapewa vifaa na rasilimali ili kukabiliana na wanaovunja sheria na kutatiza amani. Rais amesema hayo katika kaunti ya Kajiado alipoongoza sherehe ya kufuzu ya polisi wanaopaa angani ambao walipewa mafunzo ya miezi mitatu katika taasisi ya mafunzo ya magadi. Maafisa waliofuzu watajumuishwa katika kitengo cha kukabiliana na matukio ya dharura maarufu Quick Response Unit ili kukabiliana na visa vya uhalifu nchini. Rais amewataka maafisa hao kuwa waaminifu na kutumia mafunzo waliopata kulinda wananchi. Na akizungumza na wananchi baadaye katika eneo la Old Nyonyoke, Rais amesema kwamba serikali yake itahakikisha wananchi katika eneo hilo wanapata maji na huduma nyinginezo. Aidha, Rais aliandamana na mawaziri wawili na viongozi wengine wa usalama. Jinsi ya kuweza kujikinga, Mheshimiwa Rais. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kama serikali tutahakikisha ya kwamba mmepatiwa vifaa vile ambavyo vinatakikana muweze kujisimamia na kujilinda wakati ambapo mnatekeleza shughuli zenu za kulinda taifa letu la Kenya. Zile silaha ambazo mnahitaji tutahakikisha mko nazo. Zile magari mnahitaji ndio mtimize kazi yenu kama serikali, tutahakikisha mko nazo bila kutumia silaha yoyote.